Hello guys, leo ni siku nzuri, ni siku ambayo nitakupa mbinu nzuri ambayo itakusaidia kwenye uchambuzi wako wa team. Lakini pia inaweza isiwe siku nzuri kwa sisi bettors, hilo lazima tulijue. Inaweza isiwe siku nzuri kwa sisi ambao wachambuzi wa timu, lakini ni siku nzuri kwa ajili ya kupata mbinu nzuri. Sawa, hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Guys, kama unapenda hichi ambacho ninakifanya, basi mimi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa leo nitakwenda kufundisha mbinu ambayo ni ya both team to score, yani timu zote mbili zipate goli. Sasa kitu gani ambacho nitakwenda kukifuata kwenye strategy hii? Naomba unisikilize kwa umakini na utulize akili yako vizuri, usiwe na jambo lingine ambalo litakuwa confuse, uweze kuelewa. Nahitaji uweze kuelewa, kwa sababu kuna wengine huwa hawanielewi ninapofundisha masomo, yamkini kwa sababu wana haraka, inawezekana ana haraka ya kuelewa, alafu anaona kama anachelewa au nachelewa kumuelewesha. Hii inachangia kwa kiasi kikubwa sana kutokuelewa kile ambacho nakifundisha. Kwanza inabidi awe makini, focus na hichi ninachokuelekeza muda huu. Sasa acha nianze toka kwenye muonekano wa hii application, labda unaweza ukanielewa hatua kwa hatua. Kama unavyoona hapa, huu ndio muonekano wa hii app. Sasa nini tunatakiwa kufanya hapa? Tunakuja kwenye sports, yani hapa tunagusa hapo. Baada ya hapo zitakuja game ambazo zenyewe wamesha zilocate kwenye hii app, ambapo unaweza ukachagua tena option zingine unazozipenda wewe ili uweze kujihakikishia uchambuzi wako. Lakini mimi hapa sitaenda sehemu yoyote nyingine. Sawa? Nitabaki hapa na nitakuelekeza hapa hapa. Sasa lengo letu leo ni kutafuta timu zitakazoweza kufungana. Tunazipataje timu ambazo zinaweza kufungana? Nitaomba unisikilize kwa umakini sana. Ninaanza na namba 3. Namba 3 kimsingi ina siri kubwa sana katika uendeshaji wa mambo yoyote katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu au katika dunia tulionayo, namba 3 ni namba muhimu sana na huwa inatumika kwenye mambo mengi sana. Naomba unielewe hilo. Kwa hiyo tutakwenda kuitumia namba 3 kama ndio mlango wetu sisi wa kuweza kutambua hii timu ina uwezo wa kutoa both team to score. Wengine wanaita goal. Tutakwenda kutumia namba 3. Sasa namba 3 tunaitumiaje? Ndipo swali la msingi wenda unaweza ukajiuliza. Tunaitumiaje namba 3? Namba 3 tutaitumia katika point ya mwisho. Yaani mfano hapa kuna hii timu ambao Dimona Sport Club
na Hapoel Kfar Saba FC. Tunakwenda kuitumia katika point ya mwisho. Katika hizi point ambayo imebeba namba 3 ni hii hapa, ambayo imesema ugenini atashinda. Hii point ipo ni 1/83. Kwa hiyo tunakwenda kuibeba namba 3. Imeishia 1/83. Kwa hiyo tunakwenda kuichukua namba 3 kama mlango wetu sisi wa kutupa mwelekeo kwamba hii timu makutano yao ya leo yanaweza kutokea both team to score, yanaweza kutokea GG. Inawezekana timu hizi mbili zote zikafungana because of number 3, kwa sababu ya namba 3. Nini imebeba na ni kwa nini kwenye odds zingine namba 3 haipo? Kuna vitu vya msingi sana ambavyo tunatakiwa tuvijiulize. Sasa kwa hii manake mimi nitaingia ndani kisha nitakwenda kuchagua both team to score. Sijui naeleweka vizuri hapo? Hapo siendi kuangalia kwenye both team to score kuna odd kiasi gani. Hapa ninakwenda kuitumia kama namba 3. Sawa? Sasa ukishuka utakutana na odd zenye point nyingi. Lakini mimi ninakwenda kubeba namba 3 peke yake. Hii ni 2.13. Imebeba namba 3. Kwa hiyo nitakwenda kuichukua both team to score. Kwa njia hii unaweza ukabeti hata long bet kwa wale ambao wanaotumia kubeti. Lakini mimi ninatoa mafunzo, maelekezo, baadhi ya mbinu ambazo zinazobeba namba husika yenye matokeo yanayoendana na namba yenyewe. Sasa kwa nini hizi zingine hazijabeba namba 3? Ipo siri na mimi ipo siku nitakuja kufundisha, lakini leo acha tubakie hapo. Hapa naona tena kuna hii ambayo imebeba namba 3. Kwa hiyo hii nayo nitakwenda kuichukua. Baada ya kupata timu kadhaa, sasa nitakwenda kufanyia edit. Acha niendelee kuchagua nyingine, nitakuonyesha namna gani unaweza ukafanya edit. Hapa bado natafuta namba 3. Point 3. Katika odd iliyokuwepo pointi zake ziwe zinabebwa na namba 3. Tunaona kuna hii ni 1/73 imebeba namba 3. Kuna nyingine hii yes, imebeba namba 3. Kwa yule ambaye anahitaji only 2 odds kwake ni vyepesi sana, kwa sababu atapata mlolongo mzuri. Unaona hapo only 6 game ni 6 team 6, lakini odd yake ni 27. Yaani manake tayari upo katika eneo fulani. Jamani, huwa bookmakers hawapendi mimi ninavyotoa hizi siri. Kwa hiyo mimi naomba muwe makini sana. Na watu pia wanao comment tofauti muwe nao makini sana. Huwa hawapendi ninavyotoa hizi siri, kwa sababu hizi ni siri ambazo bookmakers wanazo na huwa wanazitumia kwenye arrangement ya odds zao.
ili mradi wewe upate kupoteza, wao wapate faida. Sasa tunajiepushaje na hivi vitu? Tunapaswa tuwe na mbinu back to back ya kuweza kupata walao hata siri zao, ili tuweze kukaa vizuri, walao tuweze kupata income. Sawa. Sasa kama unavyoona hapo kuna timu 6 na kwenda kufanyia edit kidogo, sio kwa ukubwa sana lakini kidogo nitafanyia edit. Edit ya kwanza nitakwenda kuondoa zile ambazo zina high odds. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili nitakwenda kuondoa lower league. Umenisikia vizuri nadhani. Ya kwanza nitakwenda kuondoa high odds ambayo ni hii hapa. Hii na hii lower league. Alafu katika high odds kwa hizi, manake naona kuna hii ya kwanza ndio ina high odds pia, kwa sababu kutoka odd 2 imekuja hii 180 na ngapi ambayo ni high odds. Kwa hiyo nikitoa hizo, manake nabakiwa na game 3 yenye odd 3 ya 50. Jamani, tunaona vizuri. Lengo langu mimi nipate 3 games, nipate timu 3, kwa sababu kutumia timu zaidi ya 3 kidogo itakupa changamoto. Walao timu 3 inaweza kukupa mwelekeo mzuri katika ushindi, kwa sababu ni timu chache. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo hapa nimepata timu 3. Ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii. Kwa hiyo nimepata 3 games both team to score, ambayo ina 3.50 odds. Guys, hii itakushangaza. Hii itakushangaza kwa sababu the power of number 3 is alive. Nguvu ya namba 3 inaishi. Nikikupa mfano, vitu vingi vilivyofanikishwa kwa mawazo makubwa au kwa mambo makubwa, siri kubwa ilikuwa ni namba 3. Hiyo sio sisi tu, hata ulimwengu wa roho, namba 3 imebeba mzigo mzito mno. Sawa? Ambaye ya pili yake ni namba 30. Yaani namba 0 ambayo nayo imebeba mzigo mzito sana. Sawa? Hata mimi Mkristo, kwenye imani yetu tunaamini Yesu alikaa siku nyingi tu, lakini alikuja kufufuka baada ya siku 3. Kwa hiyo nini maana ya namba 3? Namba 3 imebeba mzigo mzito sana na siri kubwa sana. Sasa kwa hii utashangaa jinsi inavyokwenda kufanya kazi, lakini haimaanishi kwamba ndio itakuwa 100%. Hapana. Hii ni strategy ambayo imefuatiliwa kwa umakini. Sawa? Kwa umakini mno. Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikasumbua, kwa sababu bookmakers huwa nao wanajaribu kutengeneza uongo wao. Kwa hiyo hata wale wanaofuatilia video hii, manake kuna baadhi ya vitu wataenda kuvichange, watavibadilisha, ili mradi visilete matokeo chanya, uone kwamba hii haifai. Ushauri wangu ni kwamba utaitumia siku ya kwanza, ukiona imekataa, tulia siku 2, siku ya 3 itumie tena, itakupa matokeo mazuri, kwa sababu wao wanaenda na hali ya hewa. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Guys, thank you so much. Timu nadhani zinaonekana hapo. Thank you so much.